kulaba mwale upamba enze kuti zemula be kuti za mateka si kuti za machi za mazima ne kuti ya mazima ni wale mkutimu kukukira mkutimu kukoti goma nyichu zinati mwale akabani omuchana anga yaote kwa alika jene mbabi ya genze mbi omuchana abana nye songa jenyini meroku jako mkazi yoga mkutia kufuwa mtuwe ya sukuro kubinye nyolaba polisi nechua kusatu nechua kwa angala kukuka kamweta misi awaka famasi ya kituwa kutuga mwa hako umuseja ya yaya kala kereka musajia kukoli ya kutesa muna mchana obusi mwaguru mwaguto siwe guru mwaguchi mwaguru so mkama atuwele umuseja yoga mkabula nga mungu wakula kuhithi na hiyo kilo kula kwa tuwa musajia yoga mkaba mwaguraba mwagubanga asumono kukufuka mila Yesu kutula bantua yoga mkuma wakulu kukayani badaga manikati zendi mchi zendi kuru mwajo kukiri za mwafu mwagwa kama mwana udoma yize kuru ekubo walikuli damu akulano kukiri za kukulachi kukula bina kutambulila wamu eno kanisa yani ya Kristo kanisa yani ya Kristo kwa tuja kusimiza kitu kiriza kitu mwebaza sala kitafali mwenye ona mwenye eno mwenye eno mwebaza kwa tegu ila mtipolikai mwaki za katonda mwakizo mwana we mwabu seto kwele mtipa teka emigalo mbio mchaza emigalo mwaka celebration mtabuza emigalo netule mkaza wakulu mtipuno na iti ya kena owaro kekani kangeenda mtipo mtese kwenna kulawe kwa aliza Ssabalabirizi kishu Ssabalabirizi Pesi kwa asubuhi. Wewe ni mwanadamu wa dunia,